Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Sambaza Ufahamu, na hizi ni durusu durusu fupifupi ambazo zinakusimulia historia ya mkoa huu wa Lindi. Leo hii nipo kwenye jengo hili hapa la mkuu wa mkoa, makao makuu ya kusini katika serikali ya mkoloni. Hili ni jengo maarufu sana ambalo linapatikana hapa Lindi Manispaa. Ni eneo ya bahari, pembezoni mwa bahari ya Hindi. Barabara ya Mchinga Road ni karibu na Oceanic. Jengo hili ndio lilikuwa makazi ya mkuu wa mkoa. Kwamba ndani jengo hili unaweza kaingia ukafuata. Hapa ndio liko eneo la varanda hili hapa. Kwamba kipindi hiki cha karibuni ukapija hapa unakuta watoto wanacheza michezo mbalimbali hapa juu. Na lakini jengo hili mshukuru mwekezaji kama lilivyo rangi kama unavyoona kwamba itakalifanywa kwamba eneo ambalo unakuja kama kutalii hivi. Lakini eneo wamesitishwa wawekezaji kwa ajili ya uwekezaji. Kuna mtu mwekezaji ambaye si vizuri kumtaja hapa. Kubwa na ziada zaidi kwamba ni eneo maarufu na lipo hapa Lindi Manispaa. Haya ndio makazi ya mkuu wa mkoa wa Kusini. Mimi ni Abdul Rasul Muhibu, na usikose kunifuatilia katika makala hizi fupi fupi ambazo zinakujia kupitia dondoo mbalimbali kama vile Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia kwenye YouTube. Usikose kushare, kucomment chochote katika makala haya. Nipe support. Tuko pamoja. Together is one. Karibu sana Lindi Town kwenye hizi dondoo. Mimi ni Abdul Rasul Muhibu.